Na ile boti imekataa kuingia wanarudisha. Nini? Ile boti unaona kwa police station hapo hiyo kitu inaonekana red gemit. Nini? Hiyo ilikuwa boti walikuwa wameleta ingia hapo. Sasa inapita aje kwa hiyo isi. Si wamepata ni takataka tu. Gani? Kuna boti huko wamerudisha. Ilikuwa wapi? Si wamekuja na hadi hapo. Wakapata hakuna kitu. Au wamepata hakuna venye boti itaingia. Ndio ni kwani itaenda. Unaona boti haiwezi ingia. Hapa itaenda wapi? Labda hapa kukatwe. Labda kukatwe. Kini ujue, si wangekuja tu na ile nini, ile excavator. So excavator na ni maji? Utaingia aje. Hapana, si unakua ngunia zenye sinu. Ile gari inaenda hiyo, hiyo ni boti wanarudisha sasa. Hata huyo anakua. Si kama pale juu sinaonekana hivi live. Kukuja na hiyo excavator unatoa kutoa. Sindio. Ni kama unjafika hapa kwa kona hapa. Oh, isimame juu by then aiteremushe mkono. Uru alituone by the way. And huko nilipoa nyi wenyewe. Na ile nyumba nashangaa nani alikuwa anachoma ile nyumba. Ile nyumba moshi inatoka bana. Hiyo building. Yeah, hebu ona hiyo building. Imewaka moto sana. Hiyo nyumba bado inajengwa. Hata ijeisha. Labda ni kuni zinachoma. Ai. Mbona tu leo? Mbona tu leo? Ah, like unajua nyumba ijeishi na wapi? Yenye ijeisha mzee. Yeye kupea stress. Ijeishi na mtu. Lakini unajua labda vijana hawakufika hapo. Yeah. Wawe mwao wanataka kuchoma kambi. Sasa hawakufika. Sasa wakamalizia hasira. Kipata na jani mimi ndaulizwa. Yenyewe. Na hiki kigunia hiyo ni nini? Yo gunia ya green hiyo. Ile gunia. Sasa gunia ya green hizo zinasuku ndio zinaweka wapi? Yeah, green. Wapi? Kule. Mbele. Bado huko tumekuwa mahi waishi jamani. Bona mimi nashuka. Bado hizo ngombe wako huko aliwalemea. Unajua sikuwa grill hapa na sasa. Hapo lazima uende na kamba. Watu washike kamba juu. Eje tumesema sikara hiyo imekuwa green. Kuna green zote zimetolewa hapo. Na umechoka atakunywa kitu. Hata ni mbili si moja. Ni mbili si ndio? Ni mbili. Alafu huyu jamaa alikuwa anatoa nikawa alikuwa anajua. Tabu tu green. Anajua kala green. Kala green zingine ndio zimejaa huko. Hizo mabuli kwa hizo hiyo. Huko pia kuna zingine zimefungwa nini? Kaje huko. Ati takataka unaenda kutupa alafu na irap. Takapo wapi uliona wapi? Watu wanaona. Kuna ajili ya timu ya kuja na damu na kupa tu watu hata kwa dori kama hivi. Tunafungwa mzuri hizo watu. Kama wametoa. Mwezi mzima tu akaa hapo ukitafuta watu. Nikashaka hola bado unatoa. Unapita nini watu? Kashaka hola. Watoe tuone tuhesabu. Which means kuna bado mwingi tuko ndani. Mimi niko na mtoto alipotea. Hapa wataweza toa hadi usiku hawa. Wataweza kuja hata usiku. Na iko. Na wale wajana walikuwa wakibeba kwenye maji kukaa. Si uongo bado labda amefika tu hivyo. Sinona kama magunia ndio hizi. Ndio hizi magunia za green. Hizi za green green. Magunia ndio za green green. Bado mwili kwa hapa. Wameficha tu evidence. Unaona magunia ndio zile huko. Na wote wameficha tu evidence. Sinona ama ni aje bro. Sinona gunia ndio hizi. Sisi zipo kwa hapa. Gunia ndio zile zipo. Hao watu wameficha tu evidence. Maskari wameficha. Sisi wao. Mbona unashuka? Ah, mama.